Baba, ni asanti, ni asanti, ni wakati mwingine wa neno lako Mungu alihema, nitumie kama chombo chako, nasema wastahili, nasema watukika. Watoto wako wakifundishwa wakasikia, wakionywa Baba akabadilika. Mungu Baba, sifa zikurudie. Mimi mtoto wako nahitaji baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini. Amen. Ezekiel. Ezekiel 9 verse 9 to 11. Ezekiel 9 verse 9 to 11. Na nitasoma ntafsiri kwa Kiswahili. Hedeo onake akejira atiri, waganu wa nyumba ya Israeli na Juda nyone na yate muno. Na wakati huyo Jehova na akasema, alikuwa naongea na mtumishi wake, na akamwambia maovu ya wana wa Israeli na wana wa Juda imekuwa mingi sana. Mtoto wa Mungu, hii dunia iko na kila aina ya maovu. Watu wamesoea Mungu, watu wanafanya kila aina ya maovu bila kuhofia muumbaji. Watu wanajiita majina makuu, wengine wanasema hakuna Mungu, wengine wanaua wengine, wengine wananukia wengine, wengine wananukia washugaji, wengine wananukia makanisa. Aa, maovu ndio Jehova anasema. Nagovorori nioyoretwo lakame onagwo ohoro wakoto miashira ukaiyora matura ini ate kwa sababu ya ala maovu, na nchi yote imemwagika damu, na kila kesi wanaitatua isivyo, wanafanya mapenzi yao, wanaongea venye wanataka, wanaua wenye wako na haki, wanainukia wenye wako na ukweli. Hiyo ndio ile chabu imekashirisha Mungu wetu. Watoto wa Mungu, ni ukweli, wakati mji wa Sodoma na Gomora ulimalizwa na moto, ni yale maovu ilikuwa mahala pale, naye Mungu akakasirika akaachilia moto. Nataka niseme siku ya leo, wakati wa Noa, ili nchi imalizwa na maji, kila wakati alikuwa anaimbia wana wa Israeli, alikuwa anawaambia na mtubu, kwa maana mafuriko yanakuja. Alikuwa anawaambia na mtubu, kwa maana Mungu amekasirika. Alikuwa anawaambia na mtubu, sababu sio kusuri. Mtoto wa Mungu, Mungu aliyekuweko wakati wa Noa, na Mungu aliyekuweko wakati wa Loti, Mungu aliyekuweko wakati wa Danieli, Mungu aliyekuweko wakati wa Stefano, Mungu aliyekuweko wakati wa Musa, ako siku ya leo. Na ile chabu ya dhamana sana ni wewe na mimi tutubu na tumuhofie huyu Mungu. Hakuna chabu ikine imebakia, kwa maana ukisikiza kila mahali watu ni kukufa, wametoka kwa road accident, sasa wameingia, sasa wanamalizwa na maji. Na ujue kifo ya maji inakuanga ya Mungu, kwa sababu wale watu wa wakati wa Noa, wakati waliasi, Jehova alimaliza wale watu na mafuriko. Mtoto wa Mungu, hakuna jambo baya kama kusoea yule Mungu tunamwabudu. Mungu ako na uchungu na kasi ya mikono yake, ako na uchungu na neno lake, na dunia ni yake. Nataka nikwambie my friend, kila mtu ako mikononi mwa Mungu, na hakuna jambo lile lolote Mungu anaweza kufanya, kwa sababu Mungu ni yule yule mwenye alikuweko wakati wa Loti, ndio ako siku ya leo. Mwenye alikuweko wakati wa Noa, ndio ako siku ya leo. Hatuchui, tunaogoja jambo ingine Mungu atafanya ni gani. Kwa hivyo ni mimi na wewe na huyo mwingine, tuombee nchi yetu, na sio nchi yetu, tuombee dunia yote, kwa sababu Jehova mwenyewe amekasirika na yale maovu iko hapa duniani. Bwana asifiwe. Haijarishi wewe mwenyewe naona uko sawa,
ama wewe mwenyewe naona mambo yako iko sawa, lakini Jehova amekasirika na yale maovu iko hapa duniani, na ndio napata maneno yanatendeka sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Niyo kala adu alia mauga atire Jehova nyadegeta vuri uyu na Jehova donaga, kwa maana wale watu wanafanya maovu wanasema Jehova ametoka kwa hii mji na Jehova haonaki, ati Jehova ametoka duniani na macho yake ni kipofu. Nataka nikwambie kila pembe ya dunia Jehova anaona. Anaona mpaka roho yako. Anaona mawazo yako. Anaona kila mahala. Siku ya leo watoto wa Mungu, Jehova akisema kila mmoja atabadilika. Akisema kila mmoja amnaamwabudu. Anafanya jambo kidogo sana ili dunia yote ijue kweli yeye ni Mungu. Na muache Mungu aitwe Mungu. Sababu kwa kila chabu wewe unasema Jehova haonagi, wewe unasema Jehova ameenda. Nataka nikwambie Mungu yuko pale pale na anajua mawazo yako, anajua njia zako. Wewe mwenyewe umetumika kuharibu makanisa, wewe mwenyewe umetumika kuinukia watumishi wa Mungu, wewe mwenyewe umeinuka kuinukia wale watu wanamwamini Mungu kwa ukweli. Nataka nikwambie macho ya Bwana inaona sana. Asifiwe Bwana. Nirudia mara tena. Nyoka adu alio. Maugaga atire. Jehova nyalegeta furi uyu na Jehova donaga. Wewe kiada mtu mwingine unasema macho ya Jehova haikuoni. Wewe kinukia kanisa unasema Mungu haoni. Ukiunukia dhana mwenzako unasema Mungu haoni. Ukiunukia ndugu mwenzako unasema Mungu haoni. Ukipiga watu wengine vita za kiroho unasema Mungu haoni. Ukiharibu makanisa unasema Mungu haoni. Nataka nikwambie siku ya leo mtoto wa Mungu, macho ya Bwana inaona sana. Macho ya Bwana ni makali sana. Inaona kila pembe ya dunia. Asifiwe Bwana. Jehova amekasirika kwa yale maovu iko hapa duniani. Kwa sababu kwa wakubwa na wadogo, kwa wadogo na wanyonge, wote wamekuwa kinyume na mapenzi ya Bwana. Kwa sababu hata wale watu wamebarikiwa wamekuwa kufinyilia watu wa Mungu. Kwa hivyo nataka kusema mwanangu mtoto wa Mungu, macho ya Mungu inaona kila pembe hapa duniani. Na uhofie Mungu, anajua mawazo yako. Na watu wengi sana waache kusema ati hakuna Mungu. Wakati macho ya Bwana itakuangalia, utakusema kana kweli Mungu yuko. Asifiwe Bwana. Kwa maana hii dunia iko na watu wengi sana wako kama Paulo. Wakati Saulo alikuwa anapigana na watu wakisema hakuna Mungu, na alikuwa anapigana na Mungu mpaka Mungu akamwagusa kwa mwanga na akakubali yule Mungu. Pia wewe jambo tatendeka ukubali Mungu yuko. Sikiza kila mahali sasa watu wanalia akisema tumefanya nini? Mungu usitumalize na mafuriko, usifanye hii. Lakini wakimdhalao na akimwongea matope na kumchafua wako sawa. Mtoto wa Mungu, jameni wacha nimwambie Mungu yuko. Namba 10. Onaoro akwari, lidhori akwa litiga sanira. Atena kwa upande wa Mungu, amesema yeye macho yake haitahurumia mtu yoyote. Hakutakuwa na huruma kwa macho ya Mungu. Kwa hivyo akiua ni Mungu na watu akisaliwa ni Mungu. Kuna wakati nilikuwa naombea nchi yetu last week but one, wakati kulikuwa na vifo mingi sana, vifo za barabara, vifo za ndege. Na wakati niuliza Mungu tumeasi nini, nikaambia wewe najua wale watu wamekufa, lakini wamesaliwa siku ya leo ni wangapi? Mimi nikiwa Mungu nafanya mazuri na jitukusa, na nafanya mabaya na jitukusa. Kwa yote mimi ni Mungu. Kwa hivyo jameni, wacheni Mungu aitwe Mungu. Kwa maovu ni Mungu na kwa mazuri ni Mungu. Jambo lolote ile anafanya hata badilika kabwe, bado ni Mungu tu. Hata akimaliza dunia yote, bado ni Mungu tu. Hata akimaliza nchi yote, bado ni Mungu tu. Kila kitu akitenda
yeye ni Mungu tu, na hakuna lile tunaweza sema yeye sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ona hawa wa kiuga tele. Ona hawa wa kwa lizo ya kwa litikasa anira. Ona kana jigwa nenda none gutuma gatuma masokero ni oru wa mizi yao. Jehova amesema hakuna huruma. Lakini kila mtu atafuata na maovu yake. Hakuna wakati macho yake atahurumia mwanadamu yoyote. Lakini kila mtu atarudiwa na maovu yake. Wewe mtoto wa Mungu, msoya kuharibu kasi ya Mungu. Wacha nikwambie asubuhi ya leo, ati macho ya Bwana haitakuhurumia. Wewe ndugu msoya kuinukia makanisa, wacha nikwambie siku ya leo, siku ikifika ya Mungu, macho ya Bwana haitakuhurumia. Kwa sababu neno amesema hatahurumia, na macho yake haitakuhurumia. Kwa maana kila mtu atarudiwa na maovu yake. Kila mtu atavuna apandacho. Yoyote umepanda hiyo ndio utavuna. Kwa hivyo usijali. Wewe mwenyewe unajua kupigana vita sana. Usijali. Wewe mwenyewe umesema kupigana na watu wa Mungu sana. Usijali. Wewe mwenyewe unajua kuuza mawe sana. Kila mtu atakula matunda ya maovu yake, na kila mtu atakula ile kitu apadacho. Namba lele na terele modo osio wehubete nguo siaga tanu oze wehatero hiyo lola gijo hero yake akira ora osio akira he ora osio ora wa ora weketo akiva atere nejekete ota ulia wajadile geke. Atena wakati alituma malaika, malaika akaleta uchube, akasema mimi mwenyewe nimefanya kama vile umeniambia nifanye. Watoto wa Mungu, kama upanga wa Mungu utaachiliwa, haitasuia. Hata mimi nikiwa kwanza tasuia mapenzi ya Mungu yatendeke. Mpango wa Mungu kiwachiriwa, lazima upite mahali ataka ipitie. Sababu ni Mungu wa wifu, na ni Mungu aweza kukubali mtu mwovu aende hivyo bure. Kwa hivyo wewe mtoto wa Mungu, kutoka siku ya leo, tafadhali badilika. Wacha kusoea Mungu, wacha hizo vituko zako, wacha hiyo maovu yako, kwa maana macho ya Mungu inaona kila pembe na inaona kila mahala. Kwa hivyo wewe usifikirie wewe ni mjanja sana. Bwana asifiwe. Mungu awabariki, aangasie na awatende.